Sherekea na wahitaji. Badilisha maisha. Mimi ni mtoto wa Yesu. Na nilizaliwa 1930. Caption TV inawakaribisheni ninyi. Tumekuwa tukiandamana pamoja, tukifunga pamoja, tukisali pamoja na kuwasaidia watu mbalimbali. Kama vile desturi ya Katoliki wakati huu wa Kwaresima inavyotushauri tufanye. Mambo haya matatu, kusali, kufunga na kusaidia wale ambao hawajiwezi katika jamii, ni mambo ambayo yanatuweka sisi kama Wakatoliki mstari wa mbele kuhubiri Yesu Kristo aliyekuwa mfano wetu. Na mwaka huu kwa njia ya kipekee tunawaomba mjiunge pamoja na sisi Caption TV kuwatembelea na kuwasaidia hawa wakongo wetu. Lucy ambaye tumekutana naye, ambaye ni mama ambaye ni mkongwe zaidi ya miaka 80, anasaili kula Pasaka kama wewe na mimi. Tujiunge pamoja na mzee vilevile, mzee Henry Mbukwa, tukiwasaidia wakati huu. Karibuni sana. Kulingana na mila na desturi ya Wakristo wa Katoliki, kipindi cha Kwaresima ni kipindi cha mafungo, sala kusaidia wahitaji na pia kukumbuka mateso aliyoyapitia Bwana wetu Yesu Kristo kule jangwani. Kipindi hiki ambacho kinachukua takriban siku 40 kinaanza Jumatano ya Majivu na kufika tamati siku ya Pasaka, ambayo ni siku ya kukumbuka kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Why do you seek the living among the dead? Tukimalizia hiki kipindi cha Kwaresima, tukikumbuka mateso ya Yesu Kristo, Pasaka ni hali ya kukumbuka mateso, kifo na ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo njia pekee yake ambayo Yesu Kristo alituletea wokovu wetu. Sisi kama waamini wa Kanisa Katoliki tunaamini hivyo. Kama njia ya kuadhimisha siku hii, nasi hapa Caption TV tunajiunga na baadhi ya wakonge kutoka eneo la Kongware, Bana Henry Mbogwa na Bilusi Wamboi, wazaliwa wa mtaa huu, washiriki wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Francisco Assisi, na ambao mbali na umri wao na matatizo wanayoyapitia ya kiafya, bado imani yao ni dhabiti. Na ninafurahia kwa sababu kila wakati tunapokuja tunampata mchangamfu na imani yake halekei. Hapa, toka hapa mpaka hapa. Inafanya hivi. Usiku silali. Maana mguu hii sana. Nasumbua mimi kwa maana nilianguka ikataguka hapa. Wote wanakumbuka kuwa katika maisha yao ya ujana walikuwa wanakwaya, huku Bilusi akidhibitisha kwa wimbo anaoupenda zaidi. Ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzi njia yangu iwe ndevu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Wanapofika umri wa kuhitaji msaada, wengi wanasaulika na kupitia changamoto si haba. Tuliweza kuhoji baadhi ya wajukuu na watoto wao, na walikuwa na haya ya kusema. Shosho ametutoa mbali. Si shosho tu, mbali ni mama. Sisi tuliacha 2000 na shosho alitulea. Tunaambia Mungu asanti kutufikishia shosho mahali penye ametufikishia. Ni wengi wangetamani kuwa na shosho lakini hawana. Sisi ni baraka kwa wazazi wetu. Je, wao ni baraka kwetu? Ungana nasi katika kusherekea Pasaka pamoja na wakonge hawa kwa chochote unacho. Pitia account number 510678. Account name
jina lako. Happy Easter. Happy Easter. Nafurahia sana kuona baba yangu, Father. Sherekea na wahitaji. Badilisha maisha.